Asanteni wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. God is good. And all the times. Wow. Asanteni sana. Naweza kuketi chini. Askofu wa Fula. Wana Shalom Miracle Church wa Mombasa. Hamjambo tena. Tulikuwa Mombasa. Na tumana yake leo ni Jumapili. Tukasema kabla tujaenda kwa shughuli yetu ingine, tujiunge na Wakristo ili tuombe pamoja. Mbavu naona azimio imefika hapa. Kila Jumapili sisi tunaomba. Mimi nimeona Wakristo hapa tena nimekaa, nimeona uchangamfu kweli kweli. Nimeona vile vile mimi naweza kuimba vizuri na kucheza cheza rumba. Nimeona bandi hii hata inakuwa kama ile ya Franco. Yeah. Sasa hatuna mengi ya kusema. Lakini kwanza mimi nataka wenzangu wasalimu nyinyi. Kabla tusiendelee, nitasema machache tu baadaye. Kwanza niite ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka. Aje. Sasa mmeyasikia. Nimetoa shukrani sana kwa Askofu wa Fula kwa yale ambayo alisema siku ya leo. Sijui kama alijua tunakuja hapa au yeye alikuwa anaongea tu maneno ambayo alikuwa tayari amejitayarisha atatema siku ya leo. Lakini it was point on. Biblia ina mafunzo mengi zaidi. Biblia iko na mambo ya upendo, mambo ya mapenzi, mambo ya ukarimu, mambo ya vita, mambo ya ukakamavu, mambo ya huruma, lakini muhimu zaidi mambo ya ujasiri. Siku ya leo nilikuwa mngoji mambo ya ujasiri. Ati wewe usiwe muoga, kwa mjasiri. Sasa hiyo ndio natumia funguo ile Nehemia 4 fungu la 14. Vinasema msiogope hao watu. Kuwe mkakamavu, utaweza kufaulu. Lakini kuna eneo zingine vile vile, ukiona ile ya Daudi na Goliathi, ni hivyo hivyo. Kuna ile ya Yesu mbele ya Pilato akishtakiwa na Wayahudi. Alafu ati jamaa alikuwa anasema yeye ni mfalme wa Wayahudi. Pilato akamuuliza, unafikiri hivyo? Unakuwa unasema namna hiyo? Akamwangalia Yesu, Pilato na kimya tu. Bona unijibu? Ujue mimi niko na uwezo ya kuamuru uachiliwe huru uende usulubishwe. Yesu akamwangalia akamwambia, wewe huwezi kuwa na uwezo wowote, japo kwa ile uwezo ambao umepewa na Mwenyezi Mungu. Ingalikuwa wewe ungesema, ai jamaa wanasema uongo, mimi sijasema hayo. Lakini yeye alikuwa hakuogopa. Musa amesema, watu wangu nataka waende, what they said, let my people go. Na tunasema tutaenda. Na Waisraeli si walienda? Kwa hivyo hii maneno ya mafunzo ya leo ni muhimu sana. Ati msiogope. Na kuhakikishia wewe askofu, hii timu naona hii ya Azimio, hakuna uoga hapa. Hawataogopi. Hawako wako tayari kulipa chochote ili haki na ukweli ionekane kwa taifa letu, ili Wakenya wapate haki yao. Hii ndio sababu sisi tunatembea pamoja, na tunajua yale ambayo sisi tunatafuta ni haki na ukweli kwa Wakenya. Ongeje mambo ya gharama ya maisha ya Wakenya,
ambayo imeathirika. Tunaongea juu ya haki vile vile kwa upande ya uchaguzi. Lakini hapa si mahali ya kusema yale yote, manake sisi kama wale wenzetu ambao wanatumia kanisa kutusanya kuongea siasa. Siasa tutaongea huko nje. Hapa tuko kanisani. Sisi tunaheshimu kanisa kabisa. Sasa gavana ametoka, alikuwa na shughuli zingine kumfanya matayarisho, akabaki akawacha sisi tubaki. Yeye nilimuuliza yeye vile mnalipa hapa, akaniambia mimi ya kwamba alitoa amri msilipishwe chochote. Lakini sasa nilipoongea na askofu ameniambia mimi kumbe mnalipa. Mnalipa kila wiki 15,000. Kwa mwezi 60,000. Sasa alisikia, alisema ati hii ambayo mmeshalipa itarudishwa, sio? Nikitoka hapa nitaenda kuambia yeye. Kwanza ile ambayo walilipa warudishiwe. Sio? Alafu mwendelee namna hiyo. Pili, sasa tumesikia kwamba mko na mchango, lakini hatukujua kuja kama tumejitayarisha. Ile kidogo tuko naye tutatoa hapa. Sawa? Kazi nyingine mkifanya harambee, sisi tutakuja au tutatuma mchango wetu. Sawa? Kwa mimi nataka sasa hao watu wangu watakuja, watatoa ile ambayo wako naye.